Kuram kapıra boysi boysi. Mzee, nenda kule wewe. Mzee, nenda mle. Taka nikuwe na kuwa. I'm not sure. Kuna kinoki na baki hapa. Kuna kivi kiko hapa. Kote kizete baki hapa. Huyu atakuja kuchukua hapa. Sikia sasa.
Hello, Johnny, hapa. Mwenye kaptula nyeusi. Jirani mwema sana. Jirani mwema. Nimemrekodi. Jirani mwema kabisa. Hilo alijue kabisa yeye ni jirani mwema. Yeye wala hana pressure bwana. Anatunajiamini. Kabisa. Kupe maji hapa. Maji haya. Walisha pima ndio maana jinsi watu wameweka maneno yao yani kwamba mwisho mbili. Akaja alama zao hapa kila kitu. Sasa ni alama au wameisha wameisha tayari mpira si hapa eh bomba hilo bomba hilo hapa maji alikuwa anapima pressure wakatesti maji yani eh walisha test maji anakuja kwa kasi yani kama kuna sehemu pana leakage lazima akuje hapa katikati wakafunga eh kumbe kuna maji eh na kuna umeme yani walipofunga yani kote sehemu ambapo walipo achia walisha umeme hicho wanaonyesha maji pa hapo ndani Kwa na maji ambayo yako kuanzia mita 50 kuna maji.